Hi guys, mwabibu, karibu tena. It is Halo Style, channel ya kupenda kwa ajili ya Mishono, Mizuri, Classic, Mishono Make, Mishono Bomba inakwenda na wakati. Tafadhali, mama, subscribe, like, comment hapo chini, share na wengine pia waweze kuona. Na baada kusubscribe, utabonyeza kengele itakayojitokeza baada kusubscribe ili kuwa kwanza kupata updates zetu tunazokuwekea hapa kila siku. Dizain ni nzuri, mishono mipya, mishono ya kaftan, boubou, guberi, mishono ya bwanga, vitambaa vya kisasa, vitambaa vya lesi, aina mbalimbali za material, dizain tofauti tofauti. Vyote unapata kupitia hapa. It is Halua Style. Kusubscribe ndo mpango mzima, mpenzi mtazamaji. Na natumai utaenjoy kuangalia video hii, na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujionea design nzuri na za kisasa zaidi. Tunashukuru sana kwa wote mnao support It is Halo Style, channel yako pendwa, tunakuletea vitu classic, unique vinavyokwenda na wakati. Mpenzi mtazamaji, utaweza kujionea design ambazo ni unique kabisa, zinazopendeza na za kuvutia. Tunawapenda sana, na vyote hapa mtapata kuona kupitia It is Halo Style channel, na kuwekea mishono design tofauti tofauti nzuri, mishono bwanga, sketi na blouse, magauni ya tight ya vitenge, mishono inayokuwa imetoka kila siku. Tuna collect mishono kutoka sehemu mbalimbali, special Tanzania, Rwanda, Kenya, Burundi na nchi zingine tofauti kadhalika, ili kukuletea ladha na design nzuri, ili kupata muonekano wa kisasa. Ni jinsi gani utakavyo design kitambaa au kitenge chako na kupata muonekano classic na kupa confidence zaidi ya kwenda mahali popote na ukuwa huru. Tunashukuru kwa kuangalia video hii. Tukutane tena baadaye katika video nyingine. Natumai mmeenjoy. Bye.